Naitwa Zaida Mgalla, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Uwezo Tanzania. Na Uwezo Tanzania ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linafanya kazi hapa Tanzania katika wilaya zote. Na shughuli yetu kubwa tunayofanya, tuko katika maeneo matatu. Kwanza tunafanya tathmini ya kupima uwezo wa watoto katika kujua kusoma na kufanya hesabu, kwa sababu hizi ndio stadi za msingi kumwezesha mtoto kujifunza. Hata tunapozungumzia sasa hivi mambo ya digital economy, watoto kuweza kufahamu lugha kwenye kompyuta, lazima wao wanajua kusoma kwa Kiswahili, wanajua kusoma kwa Kiingereza. Lakini vile vile tunatekeleza afua au intervention ya kusaidia kujenga uwezo wa walimu katika kufundisha watoto ndani ya siku 30 waweze kujua kusoma na kufanya hisabati. Na hiyo intervention yetu inaitwa Jifunze, tunatumia approach inaitwa Teaching at the Right Level. Kwa hiyo watoto wanapimwa, tumewafundisha walimu kutumia tablets kupima watoto viwango vya kusoma na kufanya hesabu, na wanawabaini wale tu ambao hawawezi, wanaweka katika darasa la Jifunze, wanawafundisha kwa siku 30 na wanaweza kusoma. Na takwimu zimetuonyesha kwamba jitihada hiyo imefanya vizuri, kwa sababu asilimia karibu 80 ya watoto ambao walikuwa hawajui kusoma kabisa na kufanya hesabu mpaka ngazi ya kuzidisha, wameweza kufanya hivyo ndani ya siku 30. Lakini program nyingine tunayofanya ni program ya kwenye jamii. Tunakwenda kwenye jamii, tunawafundisha kufanya tathmini ya kupima watoto, halafu wanatoa matokeo katika mkutano wa kijiji, na wakishatoa matokeo wanayajadili, wameyafurahia kama hapana, wanajiuliza ni changamoto gani zinafanya watoto wasijifunze vizuri. Na baada ya pale wanatengeneza mikakati ya kusaidia watoto kwenda shule na watoto kujifunza. Kwa mfano, wanapogundua kwamba watoto hawajifunzi kwa sababu hawali shuleni, wana njaa, basi wazazi wamefikia mahali wanachanga watoto wanapata chakula shuleni. Wakikuta labda kuna tatizo la ufundishaji, labda walimu ni wachache, tuna vijiji ambavyo vimeandika barua na kwenda kwa mkurugenzi kuomba kupatiwa mwalimu wa ziada, na wakapatiwa. Kwa hiyo tuna hizo program tatu, lakini pia tunafanya uchechemuzi au advocacy katika kushawishi, kutumia takwimu kushawishi mabadiliko ya sera, kushawishi mabadiliko ya mitaala, ili kuendana na wakati na kuendana na mahitaji ya karne hii ya 21. Kwa mfano, sasa tunazungumzia mambo ya digital economy, kwa hiyo tunashauri kwamba mitaala yetu iweze kuangalia hili swala la tehama, jinsi gani litakuwa compulsory na walimu gani watajengewa uwezo ili waweze kulifundisha kwa uzuri na watoto wetu waweze kusoma na kutoka shule wakiwa wameshapata hizi study za kutumia digitali. Data tamasha nadhani ni tukio muhimu sana kwangu. Nasema ni tukio muhimu sana kwa sababu mimi ni mtu wa data, mimi ni mdau wa data tamasha, na ni tukio muhimu kwa sababu linaleta wadau mbalimbali wa takwimu kukaa pamoja na kupeana uzoefu katika kutafuta data na kuzichakata na kuziwakilisha kwa walengwa ili ziweze kutumika katika mambo mbalimbali, kwa mfano katika kupanga mipango mbalimbali ya nchi, kwa mfano kupanga katika sekta ya elimu. Lakini takwimu pia zinatumika kuonyesha ukubwa wa matatizo tulionayo. Kwa mfano, leo tuko hapa kwenye data tamasha, wadau mbalimbali wamezungumza takwimu kuhusiana na changamoto za elimu, takwimu kuhusiana na mapungufu yaliyopo kuiwezesha Tanzania kwenda kwenye uchumi wa kiteknolojia au uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo tunapokuwa pamoja kwenye data tamasha, tunachangia uzoefu, lakini tunatoa insights au maarifa mapya ya watu wengine pia kujifunza nini kinaendelea katika nchi. Lakini pia tunajifunza kwamba kuna umuhimu wa watu wengi zaidi kujihusisha na ukusanyaji wa takwimu, kwa sababu kunaonekana kuna uchache wa takwimu katika maeneo mbalimbali, iwe afya, elimu, kilimo. Kwa hiyo watu wengi wahamasike kuweza kujihusisha na ukusanyaji wa takwimu ili kutoa ushahidi au ushuhuda wa mambo tunayozungumza kama changamoto, ili yaweze kufanyiwa kazi katika sera, katika mipango na katika utekelezaji.